Unaacha ni kidnap. Ah. So niende tu basi. Eh? Ni lakini ijua. Ah basi ingia tuende. Tunaweza time. Sawa. Yeah, so guys, this is the Mercedes. No. Let's see, come on now. Kikosa guys, tuna drive tu na nyinyi, au sio? Thanks for the love that you guys are showing me. Au sio? Hapa naiba njia. Yeah, so guys. Drive with me, baby. Kapa kahawa. Yeah, so guys, kwa nimeingia hapa shell kiasi kupima pressure. Acha tu join barabara au sio? Yes sir. Kuna kadema kwa stage. Acha nikapigie horn. Mambo? Hi. Hi. Naitwa Dennis. Naomba? Sasa? Naomba kuliko upande matatu. Upande hii nikupe ride. Mbona nipatie lift? Unaendaje kwani? Mimi. Naenda Tao. Sikia mimi naenda Tao, si. Lakini unajua ni stranger. Mimi ni stranger but si tutajuana tu along the way. And you have a nice man by there. I'm Dennis. Hi, uni kwa tricky. Come on. Uni kwa tricky. Nothing more, nothing less. Unajua watu wanakufa huku nje. So, unaonaje? Unaonaje? Ni kidnap. Ah. So niende tu basi. Eh? Lakini ijua. Ah, basi ingia tuende. Tunaweza time. Sawa. Taitwa nini sinitwa? Nitwa Nyambura. Nyambura? Yeah. Sasa mbona unaogopa? Nakaa tu kukukidnap. Ai, lakini unajua watu wanapotea huko nje. Afunga belt basi. Safety comes first.
own thing. Okay, I got you. I'm your Uber driver for today. Nice meeting you. I'm your chauffeur. Chauffeur? Hey, boo. By then, we're going to drink a summer. Like it was near train, Casema. But Janice, we track a call for lift in a camera and trust them. Right, Panza, would you have any squeeze water on a potter? That when you go, I need you. Eh, well,
so guys, nimeleta mrembo na huko machuo. Nataka ku drop kitu alafu last sasa twende na eta huko ndio. Anyway guys, let us know what you think.